ya kusifu na kuabudu ya kanisa la EAGTC Don Jombe kwa Askofu Alfred Mwagike inakualika kwenye ibada ya kusifu na kuabudu. Itakayo fanyika siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023, siku ya mwaka mpya, katika kanisa la EAGTC Do, kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Njoo tumsifu Mungu kwa pamoja, maana Mungu anapenda sifa. Watumishi mbalimbali wa Mungu watakuwepo wakiongozwa na Bishop Mwagike. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759904900. Watu wote mnakaribishwa.